Cheki, mimi mse mpua sana. Hadi mimi ni mpua, unakuja kunulizia nini? Mbona shikashika demu yangu hivyo? Mimi sikuwa najua. Mbele yangu, upo ndo za kwambia? Upo ndo ulimwambia nini wewe? Utulie. Kabisa, utulie. Na si mara moja, mara tatu. Ulifanya mara ngapi? Ulifanya mara ngapi? Nijibu, sasa uwezi bonga, si ndio? Sasa uwezi bonga. Mbona niongelesha tena, umesikia?